Muzina, Muzina ditata, edi mwana, edi mpeve santu, Muzina ditata nzambeo, Muzina. Safi kabisa mtazamaji, karibu katika channel hii ya Papa Tony Lingala. Mimi naitwa Papa Tony. Leo hii napiga translation ya huu wimbo ambao unafahamika kama Muzina, ukiwa katika albamu ya Muzina, nyimbo zingine katika albamu ile ya Muzina, kuna vitu kama vile Sanza, Sambo na zingine ambazo zimefanywa naye Tabu Ley katika mwaka ule wa 1994 akiwa California America, kule kwa akina John Mundi, unaona tena. Na akiwa pale alikuwa ametoroka DRC Congo kwa sababu wakati ule alikuwa amekosana na serikali ama president Mobutu Sese Seko. Unajua Tabu Ley Rochero, Franco Luambo Luanzo Makiadi pamoja na marehemu Vakis Kiamwanga, na ambao sasa wote ni marehemu by the way, walikuwa wanaitwa Musketeers, watu ambao walikuwa na control muziki wa DRC kwa sababu walikuwa na protection ya Mobutu Sese Seko. Lakini ilifika mahali Tabu Ley akakosana na Mobutu, ikabidi ametoroka ameenda US. Akiwa anaishi huko akatoa hiyo album ya Muzina ikiwa na nyimbo kadhaa vile nimekutajia. Na katika huu wimbo Muzina alikuwa anawaambia watu kwamba siku zote mtegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimekuja kuamini kwamba eloko mosu eloko moko elekinzambe ezalite, hakuna hata kitu kimoja ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hao wamejaribu waniue lakini wote wameshindwa. I think alikuwa anarejelea serikali. Karibu sana tuingie katika translation ya huu wimbo ambao umepigwa 1994 na Tabu Ley akiwa California. Katika kwanza anasema Muzina, ni maombi, Muzina ditata, edi mwana, edi mpeve santu, Muzina ditata nzambeo, Muzina. Yani Muzina ni katika jina. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na katika jina la Mungu Baba. Babota mabaza la bakufa bala mukaba sekwa, kasi kombo ya nzambe zali ya makasi boboto ya yawe na kembo. Muzina, yani walizaliwa wakawa, wakakufa wakazikwa wakafufuka. Lakini jina la Mwenyezi Mungu ni imara, limesalia lile lile, na msamaha wake ni wa ajabu, kasi kombo ya yawe na kembo. Hiyo basi ni ya utukufu, unaona tena, na ni ya ajabu. Anarudia Muzina, Muzina ditata, edi mwana, edi mpeve santu, Muzina ditata nzambeo, Muzina. Baluka moto nanga, bala kangaliwa, bamekola basuka, bamema semonga mboe. Yani wakatafuta ni kufe, wakawa natafuta kichwa changu. Baluka moto nanga, balakanga liwa. Basi mpaka wakaanza kunionya kwamba awe umeenda unakufa na tunakuwa. Bamekola basuka, wakaanza kuniiga jinsi navoishi. Mwisho wa siku wakachoka, wakaishia pale, bamema semonga mbo. Wakapata tuma mashida, hawa kupata chochote isipokuwa maangaiko, unaona tena, kwa sababu mimi nimelindwa na Mwenyezi Mungu. Damu ya Yesu Kristo imenizingira na Roho Mtakatifu amejaa ndani mwa, amen. Sasa baada hivyo anaendelea anasema, lisolo nanga oyo koma mosala na kati ya lisanga na banda kona nganda. Yani mazungumzo kunihusu mimi, kuhusu jina langu, imekuwa kama ndo kazi yao, unaona tena. Katika mikutano wakienda ni mimi, katika maboma ukiingia ni mimi wana discuss, na katika mabao ukiingia basi wanakunywa kini discuss tu mimi. Ko finga finga nga, ko tongo tongo nga, ko kana kana nga, epesa nga bomoye. Yani kofinga, yale matusi ambayo wananitusi, masengenyo wanayofanya juu yangu, na vile vile kunichafulia jina jinsi ambavyo wanavyofanya, inanipatia uhai, epesa nga bomoi. Na boma motote, na teka motote, na simba kisite, pote nazwa bomengoe. Yani sijaua mtu, nateka motote, sijauza mtu ama sijasaliti mtu, na simba kisite, situmii dawa katika kuroga watu ili kwamba mimi nitajirike. Pote nazwa bomengoe, ili nipate kufanikiwa ama nipate utajiri. Nzoto nanga nzoto oyo, elelela kaka nzambeo,
Kisinanga banda bomwana lo sambo na yawe, yani mwili wangu kutokea utotoni unamulilia Mwenyezi Mungu. Kisinanga banda bomwana, dawa yangu ama uchawi ambao nautumia kutoka utotoni ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kisinanga banda bomwana lo sambo na yawe, ni kuomba maombi yangu, naenda kwa magoti na muomba Mungu. Kutokea utotoni nimezoea hivyo. Banzo yo baye banga, tango ya bomwana, tango yo babenganga, mwana ya basango, yebaka. Unaona tena, yani wale watu ambao walinijua utotoni mwangu, wakati huo walikuwa wakiniita mimi mtoto wa wachungaji, mtoto wa makuhani, mtoto wa wahubiri, kwa sababu nilikuwa napenda ni kama nilikuwa ni mtoto misa. Unaona tena, naishi katika madhabahu mimi siku zote. Walionijua walikuwa wakiniita hivyo. Kwa hivyo mimi sirogi, ni maombi. Sio juju, ni maombi. alafu yebaka, yebaka lilo baya nzambe keba bisengo yanse. Unaona, jua neno la Mwenyezi Mungu, jua neno la Mwenyezi Mungu, na uchungane sana keba bisengo yanse, na ukwe makini sana na furaha na karaha za hii dunia. Unaona tena, tangaka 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 bible keba bomengo yanse. Soma Biblia, soma kabisa, soma Biblia na utahadhari sana na ufanisi ama utajiri wa hii dunia. Uko na mitego mingi sana. Sasa anaimba hivyo, anarudia tena Muzina, alafu anakuja anasema Muzina ditata edi mwana yemba yemba, Muzina ditata edi mwana yemba yemba. Yani katika jina la Mwenyezi Mungu tuimbe, tuimbe, imba imba. Boyaka ni manzo poto yemba yemba yemba. Yani kujeni pamoja ili tuimbe. Boyembe lanzambe kolo na biso yemba yemba. Yani tumuimbia Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana wetu. God our Lord. Toyembe lanzambe kolo na biso yemba yemba. Tosanga ni banzo oto yemba yemba yemba. Toyembe lanzambe kolo na biso yemba yemba. Yani toyaka ni banzo oboyani. Hata na watu ambao labda tunawachukia, maadui zetu, hatuwapendi, pia waje, tuje pamoja tukaimbe toyembe lanzambe kolo na biso, tukaimbie Mungu Bwana wetu. Na kombo ya Yesu toko yemba yemba yemba. Yani na pia katika jina la Yesu tunaimba. Jamani, imba imba yemba yemba. Afrika mobimba yaka ni toyemba yemba yemba. Toyembe lanzambe abeni samboka yemba yemba. Yani Afrika nzima njoni basi tukaimbe tukaimbia Mwenyezi Mungu ili akailinde nchi yetu ama bara letu. Unaona tena, abeni samboka. Oh, na kombo ya nzambe zalili kolo yemba yemba. Eloko moko eleki nzambe zalite yemba yemba. Yani jina la Mwenyezi Mungu liko juu. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu. Eloko moko eleki nzambe zali te. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu. So basically ndo Muzina leo hii, ushaufahamu wimbo. Asikudanganye mtu kwamba sio alikuwa anaongelea vita. Asikudanganye mtu kwamba fuatilia papato ni Lingala, hapo unapata translation legit. Unaona tena, hapo uwezi kubahatisha, unapata kitu vile kiko, real meaning, asili kabisa. Kwa hivyo subscribe, turn on notification bell ili kwamba napoweka video next unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukuwa notified kwamba kuna new video. Unakimbia unaiwatch ikiwa bado fresh, bado moto, bado inanuka tu mafuta ya kamera, ndo watu wengine waweze kuitazama. Asanti sana Kalistas wa Mayuyu, rafiki yangu mkubwa sana, akiwa katika seminari pale Kapsabet. Basi tuombe sisi ambao tuko katika ulimwengu, jamani, pia tumjue Mwenyezi Mungu. Bwana tumpende. Asanti sana. Tafadhali advert ikiingia usiruke. Watch adverts mpaka mwisho. At your free time watch video zingine zote ambazo ziko katika hii channel, na usiruke advert hata moja, kwa sababu ni sehemu ya video ambazo ninaziweka. Mimi naitwa Papa Tony. Basi Mwenyezi Mungu tena ikimpendeza tukutane katika episode nyingine. Kwa heri kwa sasa.